sina la ziada, tuende kwake Collins Shitabai ambaye yako katika kaunti ya Trans-Nzoia. Pengine Collins, kule Trans-Nzoia watu wanasema nini kuhusiana na mchakato mzima huu wa BBI? Katika kaunti ya Trans-Nzoia, baadhi ya wakazi wa eneo hili wana maoni mseto kuhusiana na swala nzima la BBI. Lakini moja kwa moja wacha nizungumze na wewe, ungependa maswala gani yaweze kujumuishwa katika swala hili la BBI? Songo upande utu. Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Tony Omari, mkazi wa hapa Trans-Nzoia. Mimi ningependa kama ule upande wenye unasema Prime Minister, tungependa pia Prime Minister awe anachaguliwa na wananchi, sio anachaguliwa na wabunge, kwa sababu kwa kuchaguliwa na wabunge watamanipulate hao wabunge wakati wametoka kupiga kura, wameishiwa wana kitu, so wanapewa something alafu wanapitisha Prime Minister mwenye amependelewa na bunge. Kwa hivyo tunataka Prime Minister achaguliwe na mwananchi wa kawaida kama rais. Unaunga mkono? Naunga mkono, bora marekebisho afanyike. Asante, asante sana. Majina yangu ni Ogutu Makodiango, mkazi wa sehemu hii ya Trans-Nzoia na pia mzaliwa. Mimi aswa ningependa sana kukaribisha hii document ya BBI, na ninaunga mkono kabisa maandalizi ya wanasiasa wote, kama tunaweza kuja kwa pamoja tuketi chini tuangalie ni nini tunaweza kukubaliana nayo kuhusiana na mahitaji ya mwananchi, kwa sababu jambo la muhimu hapa ni hitaji la mwananchi, kwa sababu mwananchi tukitazama kabisa initiative ya BBI ilitokana na handshake ya president na the former prime minister. Sasa wawili wale walipoketi chini wakasalimiana, tumeona kuwa kuna mahitaji ya mwananchi ni yapi. Mahitaji ya mwananchi ni kama vile sheria itakayotungwa itakayoleta amani baada ya uchaguzi zote, kama vile tumekuwa tuki as opposed to jinsi tumekuwa tukienda katika uchaguzi alafu baadaye inakuja kutokea kwamba kuna michafuko. Sasa tungependa mambo ambayo yatasuluhisha mambo kama yale, na pia kutengeza uchumi, kwa sababu tukiwa na amani na kila mtu ana mgao wake, basi inamaanisha kwamba sheria imetetea kila mwananchi. Asante. Haya, wewe Luke. Mimi naitwa Luke Naibei, mkaaji wa Trans-Nzoia County. Upande wangu BBI mimi nina mtazamo tofauti. We've been having so many commission in this particular country, and it is so saddening kwamba mpaka saizi tumetumia takribani bilioni 10 kwa BBI, na tunaambiwa kwamba bado zaidi ya bilioni 210. Kwa hivyo my concern as a youth ni kwamba tunataka issues of unemployment iwe addressed, issues of corruption, mambo ya security katika nchi yetu, ili tuhakikishe kwamba in as much as this BBI is choreographed to ensure kwamba 90% is a political game, we want also to see some other aspects of economy. Tunajua ni siasa inachezwa kidogo, but at the end of the day tunataka wananchi wa chini waweze kufaidika in as much as ni siasa inachezwa kwa sababu ya mambo ya 2022. Asante. Wewe wa mwisho. Kwa majina yangu naitwa Steven Wanjala, mkaasi wa Trans-Nzoia. Mimi mambo ya BBI nitaipinga. Kwa ajili hapa Kenya sisi wananchi tunaumia, wananchi ya chini. Kwa maneno wanasema kwamba kila mtu akue kwa serikali. Kila mtu wako kwa serikali. Kaunti siku 47 katika Kenya. Na kaunti 47 hizo simetoa women rep, simetoa senator, simetoa governor, sinaakilishwa. Sasa ni wakilishi gani watatafuta? Asante. Hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti ya Trans-Nzoia kuhusiana na swala nzima la BBI. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans-Nzoia, mimi ni Collins Shitabai, kwako Hassan Mgambi na Nimrod Tabu.